السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alifa mtukufu yadahullah ta'ala ibn Sal Aziz anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kueleza umuhimu wa swala ya Ijumaa alisema kwamba katika siku ya Ijumaa kuna wakati ambamo Muislamu akipata nafasi ile na yeye awe katika hali ya kusali swala, katika hali hii akifanya dua yoyote, dua ile inapokelewa, au yoyote akiomba katika hali ile, katika nafasi ile, basi Mwenyezi Mungu anampatia. Katika maelezo yake watu wengine wanasema kwamba hutuba ya Ijumaa pia ni sehemu ya swala. Kwa hiyo katika hutuba nafasi ile au wakati ule unapatikana. Kwa yoyote siku ya Ijumaa ina umuhimu wake, isipokuwa mtu anakuwa na dharura na haja, pengine kila Muislamu analazimika kusali swala ya Ijumaa. Katika swala kila moja sawa na hali yake anafanya maombi, na wapo wengine ambao wanaswali swala lakini hawapati nafasi kufanya maombi maalum, basi wanaswali swala tu, wanasema maneno ya swala lakini hawapati nafasi ya kufanya maombi maalum. Wao hawajui umuhimu wa maombi ni nini. Kwa hiyo katika Ijumaa hii ya mwisho ya Ramadhan mimi nilifikiria kwamba nisome maombi kadhaa ili wale watu ambao hawajui muhimu wa maombi wao wajue maombi ni nini. Na kwa kuwa sisi wanajumuiya mbele ya Mwenyezi Mungu, sisi tupeleke maombi yetu, kisha katika swala tufanye maombi ili maombi haya yote yapokelewe. Katika maombi haya nimechagua maombi kutoka katika Qur'ani tukufu. Vile vile kuna maombi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo ndivyo kuna baadhi ya maombi ya Sayyidina alayhi salatu wasalam, na vile vile kuna maombi mengine ya kawaida. Nitasoma maombi ya Qur'ani tukufu. Wale ambao wanajua maombi haya waendelee kusoma mioyoni mwao maombi haya,
wale ambao wanaweza kusoma maombi haya pamoja nami wanaweza kusoma maombi haya na vile vile waendelee kusema amin mioyoni mwao. Mwenyezi Mungu apokee maombi yetu. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kuna maombi ya Qur'ani. Kwanza Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. E Mola wetu, utupatie mema katika dunia hii na katika akhira pia utupatie wema, na vile vile utuokoe katika moto wa jahanamu. Rabbana afrigh alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil Rabbana afrigh alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. E Mola wetu, utumiminie subira na utufishe katika hali ya kuwa waislamu. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas samai takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairu razikin. E Mola wetu, Mungu wetu, ututeremshie neema kutoka mbinguni. Neema ile, chakula ile iwe idi kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu watakuja baadao, na maida hii, chakula hii iwe nishani kutoka kwako, na utupatie riziki. Bila shaka wewe ni mpaji wa riziki. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. E Mola wetu, bila shaka sisi tulisikia sauti mwito wa mwitaji moja ambaye alikuwa anatuita kwamba tuamini, basi sisi tumeamini. E Mola wetu, basi utughufirie dhambi zetu na utufutilie dhambi zetu na utufishe pamoja na watu wema. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'ana rasula faktubna ma shahidin. E Mola wetu, sisi tumeamini ile ambayo uliteremsha na sisi tulitii mtume, basi utuandike pamoja na wale ambao wanafuata haki. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. E Mola wetu, usifanye mioyo yetu kuwa kupotea baada ya kutupatia mwongozo, na utupatie rehema kutoka kwako. Bila shaka wewe ndiwe unatupatia riziki. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. E Mola wangu, unipatie kutoka kwako kizazi chema. Bila shaka wewe ni mpokeaji wa maombi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. E Mola wetu, utupatie burudisho kutoka kwa wake zetu na watoto wetu, na vile vile utufanye kuwa imamu wa wacha Mungu. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarzahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. E Mola wangu, unipatie nafasi kwamba nikushukuru sana, nikushukuru kwa sababu ya neema ile ulionipatia mimi na wazazi wangu, na unijalie nifanye vitendo vizuri ambavyo vitakuridhisha, na vile vile urekebishe kizazi changu. Bila shaka mimi naelekea kwako, na bila shaka mimi ni miongoni wa watiifu. Rabbi habli minas salihin. E Mola wangu, unipatie warithi katika watu wema.
rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, e mola wangu yoyote ulionipatia ulioniteremshia mimi nahitaji ile kitu. rabbi اوزینی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. e mola wangu uniwezeshe mimi niweze kushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo uliniteremshia, vile vile uliwateremshia wazazi wangu, na unijalie nifanye vitendo vizuri ambavyo vitakuridhisha, na wewe uniingize pamoja na watu wema. rabbi a'udhu bika min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahzurun. sema e mola wangu mimi naomba ulinzi wako kutoka katika wasiwasi ya shetani, na vile vile naomba ulinzi wako kwamba wao mashetani wasije karibu nami. rabbi zidni ilma, e mola wangu unijalie elimu kutoka kwako. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. e mola wangu unifungulie kifua changu kwa ajili yangu na unirahisishie mambo yangu yote, na vile vile rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. e mola wetu utupatie rehema kutoka kwako, na vile vile katika mambo yetu yote utupatie mwongozo. rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. e mola wangu uniingize katika njia ya ukweli, na vile vile unitoe katika hali ya kuwa mkweli, na vile vile unipatie msaidizi mzuri mwenye nguvu kutoka kwako. rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. e mola wangu uwarehemu wazazi wangu jinsi walivyonilea katika hali yangu ya kuwa mtoto. rabbi habli hukman walhikni biswalihina waj'alni lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im. e mola wangu unipatie hekima na uniingize pamoja na watu wema, na unijalie watu wanisifu baadaye, na unijalie mimi niwe mrithi wa neema yenye baraka. rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli, e mola wangu mimi nimejidhulumu nafsi yangu, basi unisamehe. rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. e mola wetu utukamilishie nuru yetu kwa ajili yetu na utusamehe, bila shaka wewe unayo nguvu juu ya kila kitu. rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairu rahimin. e mola wetu sisi tumeamini, basi utughufirie na uturehemu, bila shaka wewe ni mwenye rehema zaidi kuliko wale wanaorehemu. rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. e mola wetu sisi tumejidhulumu nafsi zetu, ikiwa uturehemu na utughufiria, basi sisi tutakuwa miongoni wa wale wapatao hasara. rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin.
mola wetu usitufanye kuwa pamoja na watu wadhalimu. rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, mola wangu usiniache peke yangu, bila shaka wewe ni mrithi mzuri kuliko warithi wote. rabbi imma turayanni ma yu'adun rabbi fala tajalni fil qawmi zalimin, mola wangu unionyeshe kitu ambacho unachowagopesha. mola wangu basi usinifanyie miongoni wa wadhalimu. rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. rabbana wadkhilhum fi jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim innaka antal azizul hakim. wa qihmus sayyiati wa man taqis sayyiati yawma izin faqad rahimtahu wa zalika huwal fawzul azim. mola wetu rehema yako ni pana juu ya kila kitu, basi wale watu waliotubu na walielekea njia yako basi uwasamehe hawa wote na uwaokoe katika adhabu ya jahanamu. na mola wetu utuingize katika pepo ya milele ambayo umetuahidi na uwaingize wale watu ambao wanafanya mema. bila shaka wewe ni mwenye ushindi na vile vile ni mwenye hekima. uwakoe katika maovu. yule ambaye ameokolewa katika maovu basi umemrehemu, basi huu ni ufaulu mkubwa. rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. mola wetu utusamehe, utughofirie na uwasamehe ndugu zetu ambao walitangulia katika imani, na kwa ajili ya wale watu walioleta imani usiweke bughudha mioyoni mwetu. bila shaka wewe ni msemehevu na mrehemevu. rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan ولمن دخل بيت مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. mola wangu unisamehe, unighufirie mimi na wazazi wangu na uwasamehe wale wote ambao wanaingia nyumbani kwangu kwa kuwa waaminio, na uwasamehe waaminio wote na wanawake na wanaume, na uangamize makafiri wadhalimu. rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. mola wetu utupatie ile ahadi yako ambayo ulifanyia pamoja na mitume wako, na siku ya kiyama usitufedheheshe. bila shaka hufanyi kinyume na ahadi yako. anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. wewe ndiwe ni wali wetu, basi utusamehe na uturehemu, na bila shaka wewe ni mwenye ghufira zaidi kuliko wale wote ambao wanasamehe. rabbana asrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama. mola wetu utokoe katika adhabu ya jahanamu. bila shaka adhabu ya jahanamu ni ile ambayo inabaki. rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. mola wetu
bila shaka sisi tumeamini, basi utusamehe dhambi zetu na utuokoe katika moto wa jahannamu. rabbi ja'alni muqima as-salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Mola wangu, unifanye mtu wa kusali swala na vile vile uwajalie watoto wangu pia waswali swala. Mola wetu, upokee maombi yangu. Mola wangu, unisamehe mimi na wazazi wangu na vile vile uwaghufirie waaminio siku ya kiyama. rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Mola wangu, uniokoe mimi na hali zangu katika amali za hawa watu wanaofanya. rabbi inna qaumi kazzabun fafta baini wa bainahum fathu wa najjini wa man ma'i minal mu'minina. Mola wangu, Mola wangu, kaumu yangu imenikadhibisha, basi utoe hukuma baina yangu na baina yao na uniokoe na vile vile uwaokoe waaminio ambao wameungana nami. rabbansurni ala alqawmil mufsidin. Mola wangu, unisaidie dhidi ya hawa watu wanaoleta ufisadi. anni maghlubun fantasir. bila shaka mimi nimeshindwa. Mola wangu, unisaidie. rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Mola wetu, usituadhibu ikiwa sisi tunasahau, ikiwa sisi tunakosea usituadhibu. Mola wetu, usitupatie mzigo kama walibebeshwa watu walikuwa kabla yetu kwa sababu ya dhambi yao. Mola wetu, usitubebeshe mzigo zaidi ya uwezo wetu, na utusamee na utughofirie na uturehemu. bila shaka wewe ni wali wetu, basi utupatie ushindi dhidi ya makafiri. rabbana afrigh alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Mola wetu, utumiminie subira kutoka kwako na utupatie uimara na utusaidie dhidi ya makafiri. rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Mola wetu, utughofirie dhambi zetu na utusamehe makosa yetu na utupatie uimara na utusaidie dhidi ya makafiri. rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Mola wetu, baina yetu na baina ya taifa letu ulete hukumu kwa haki, na bila shaka wewe ni mwenye kutoa hukumu mzuri zaidi kuliko wote. rabbana la tajalna fitnatan lilqawmi zalimina wa najjina birahmatika min alqawmil kafirin. Mola wetu, usitufanye kuwa majaribio kwa ajili ya wadhalimu na utokoe katika makafiri. rabbansurni bima kazzabuni. Mola wetu, unisaidie kwa sababu hawa wamenikadhibisha. rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi dhalimin.
mola wangu unijengee nyumba huko peponi kwako na uniokoe katika Firauni na mali zake na uniokoe katika hawa watu wadhalimu. Sasa kuna maombi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hazur anasema nitasoma baadhi ya maombi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa alitufundisha dua hii: mola wetu tusamee dhambi zetu na unisaidie na unilinde katika shari ya kila amali, na vile vile unilinde katika kila shari ambayo unajua zaidi kuliko mimi. Mola wangu unighufirie makosa yangu, makosa yote niliyofanya kwa kujua kutokujua. unisamee dhambi zote na makosa yote, makosa ambayo nimeshawahi kufanya na makosa bado mimi sijafanya, na makosa ambayo nilifanya bila kujua na makosa ambayo nilifanya kwa kujua. Unisamee makosa yangu haya yote, na wewe ndiwe una nguvu juu ya kila kitu. kisha kuna dua ingine: Allahumma laka aslamtu wa alayka tawakkaltu wa bika amantu wa ilayka anabtu wa bika asamtu wa ilayka hakamtu faghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. mola wangu mimi najitolea kwako na kutegemea wewe, na naamini kwako na nainama kwako, naelekea kwako, na kwa msaada wako mimi najadili wapinzani wangu, na vile vile naleta kesi yangu kwako. Basi unisamee dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujificha na kwa kidhahiri. wewe ni mukaddam na hakuna yote ambaye ni kuabudiwa isipokuwa wewe. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allah, wewe ni Mungu wangu, hakuna mwingine kuabudiwa isipokuwa wewe. wewe umeniumba, mimi ni mtumishi wangu, mimi nipo juu ya ahadi yako sawa na uwezo wangu. mimi nataka kinga dhidi ya shari ya amali zangu, na mimi nakubali neema zangu zote. vile vile nakiri dhambi zangu, unisamehe, kwa sababu hakuna yeyote ambaye anaweza kukufiri dhambi isipokuwa wewe. Allahumma inni a'udhu bika min talbi la yakhsha wa min du'ain la yasma wa min nafsin la tashba wa min ilmin la yanfa. a'udhu bika min haula'il arba. mola wangu mimi naomba ulinzi wako, mimi naomba ulinzi wa moyo ambao hauna unyenyekevu, na vile maombi ambayo hayapokelewi, na katika nafsi ambayo haishibi, na vile vile katika elimu ambayo haileti faida. Basi mimi naomba ulinzi wako katika mambo haya manne: ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. mwenye kugeuza mioyo, basi ubakishe moyo wangu juu ya dini yako. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. mola wangu mimi nakuomba mwongozo, ucha Mungu, na vile vile naomba ghina kutoka kwako. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. mola wangu sisi tunakufanya kuwa mlinzi wetu dhidi ya maadui, na vile vile sisi tunaomba kinga chako dhidi ya shari ya hawa watu. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal a'mal allazi yuballighuni hubbaka. Allahumma aj'al hubbaka habba ilayya min nafsi wa ahli wa min al-ma'il barid.
Mola wangu mimi na kuomba mapenzi yako na mapenzi ya wale watu ambao wanakupenda wewe, na vile vile naomba mapenzi ya kazi ambayo itanifikisha kwako. Mola wangu ufanye hivi kwamba mapenzi yako yawe juu ya mapenzi ya kila kitu na juu ya mapenzi ya maji baridi. Kuna dua ingine ndefu. Hata Ibn Abbas anasimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya dua hii: Mola wangu mimi naomba rehema kutoka kwako. Mola wangu mimi naomba rehema yako maalum kwa kunipatia rehema hiyo, unipatie mwongozo na urekebishe mambo yangu yote, na wewe kwa rehema yako unipatie utakaso na unipatie mwongozo na unipatie vitu ambavyo mimi napenda. Basi unipatie rehema ambayo itaniokoa katika maovu ya kila aina. Mola wangu unipatie imani itakayoendelea na ukafiri hautopatikana baada yake. Mola wangu mimi nataka ufaulu katika mambo yangu yote. Mola wangu mimi nataka ushindi dhidi ya maadui wangu. Mola wangu mimi nimeleta mambo yangu yote kwako. Ikiwa hila yangu ni dhaifu, basi katika hali hii pia mimi naomba msaada wako. Mwenye kufanya hukumu, mwenye kutoa hukumu, na mwenye kupatia utulivu wa moyo, na kuomba wewe kama wewe unaokoa mtu katika bahari, hivyo ndivyo wewe uniokoe katika moto wa jehanamu. Vile vile uniokoe katika fitina ya kaburi. Mola wangu mambo ya kheri ambayo sikuweza kufanya maombi, sikuweza kuomba kwako, lakini wewe umeahidi au unampatia kheri ile mtu yeyote, basi mimi naomba kheri ile kutoka kwako. Mungu wa walimwengu, mimi na kuomba kwa rehema yako kwamba unipatie kheri ile. Mola wangu mwenye kutupatia mwongozo, mimi nataka amani kutoka kwako siku ya kiyama, na mimi nataka pepo ya milele, na mimi nataka mimi niingie peponi pamoja na wale wanaosujudu. Bila shaka wewe ni mwenye rehema. Mola wangu tufanye imamu mwenye kuongoka, yani tufanyie miongoni wale watu ambao hawapotei wala hawapotezi watu wengine. Sisi tuwe ujumbe wa usalama kwa ajili ya watumishi wako. Sisi tuweze kupenda kila mpendwa wako, na kwa ajili yako sisi tuweze kuwa mdui wa adui wako. Mola wetu, hii ni dua yetu ya unyenyekevu, basi ni juu yako upokee maombi yangu. Basi sisi Mola wangu tunakutegemea wewe. Mola wangu uweke nuru moyoni mwangu, vile vile uweke nuru katika kaburi, na vile vile nyuma yangu na mbele yangu na kulia kwangu na kushoto kwangu uweke nuru. Vile vile ufanye nuru juu yangu, na vile vile ufanye nuru iwe chini yangu. Katika masikio yangu pia ujaze nuru, katika macho yangu pia ujaze nuru, vile vile ujaze nuru katika nywele zangu, vile vile katika damu yangu na katika nyama yangu pia ujaze nuru, katika ubongo pia ujaze nuru, katika mifupa yangu pia ujaze nuru. Mola wangu uweke nuru mioyoni mwangu na unipatie nuru, basi unifanye kuwa mtu wa nuru. Mtakatifu ni yule ambaye ni mtakatifu wa wote. Mtakatifu ni yule ambaye ni mwenye jalali na ikram.
sasa kuna maombi ya sayyidina alayhi salatu wassalam. sayyidina alayhi salatu wassalam alimwandikia saba moja dua hii: ya man huwa ahabu min kulli mahbubin ikfirli watub alayya wadkhilni fi ibadika almukhlasin. Ewe yule ambaye ni mpendwa zaidi kuliko wapendwa wote, unisamee na uniteremshie rehema na uniingize pamoja na watumishi wako maalum. Sisi ni watu wako wenye dhambi na nafsi imepata ushindi, basi utusamee na utokoe katika adhabu ya akhira. sayyidina alayhi salam alimwandikia halifa wa kwanza dua hii: Mungu wangu, mimi ni mtumishi wako mwenye dhambi sana. We uliona mimi nimedhulumu, lakini wewe ulinineemesha. Uliona dhambi kutoka kwangu, lakini ulisitiri aibu zangu, na vile vile uliendelea kunipatia neema zako. Basi unirehemu na usamehe dhambi zangu zote na unikoe katika huzuni, kwa sababu bila wewe hakuna msaidizi mwingine. Amin. sayyidina alayhi salam alifundisha dua hii: ewe Mungu wa walimwengu, mimi siwezi kutoa shukrani yako. Wewe ni mwenye rehema sana. Wewe umeniteremshia ihsani chungu mzima. Usamehe dhambi zangu ili mimi nisiangamie. Utie mapenzi yako maalum moyoni mwangu ili mimi nipate uhai wa hakika. Vile vile usitiri aibu zangu na unijalie nifanye vitendo vya kukuridhisha wewe. Vile vile mimi naomba ulinzi wako katika hali hii, kwamba ghadhabu yako ishuke juu yangu. Unirehemu na uniokoe katika maafa ya dunia na akhira, kwa sababu fadhila na baraka ni mikononi mwako. Amin. Hazur anasema kwamba kuna maombi mengine ambayo tunatakiwa tufanye. maombi haya tunatakiwa tukumbuke waislamu wote wa dunia nzima. Mwenyezi Mungu alete umoja katika waislamu, na mfarakano unapatikana, mfarakano huu uondoke na uadui wao uondoke, na faida wanapata maadui kwa sababu ya uadui wa hawa waislamu. Mwenyezi Mungu awazuie hawa maadui na wasiweze kuudhuru dini tukufu ya Islam. Mwenyezi Mungu awajalie wanajumuiya, wanaume wanawake, wasitumie fedha kwa kupita kiasi, na Mungu awalinde na awapatie uimara, na waendelee kuungana na nidhamu ya jumuiya na nidhamu ya uhalifa, na nidhamu ya jumuiya pia iweze kutimiza haki za wanajumuiya wote. Viongozi waweze kuelewa majukumu yao na wajibu wao. Wakifine zindagi walijitolea maisha, Mungu awajalie waweze kuitumikia dini kwa roho yake, kwa roho ya kujitolea. Mwenyezi Mungu atulinde katika fitina ya Dajjali. Allah subhanahu wa ta'ala awangamize watu ambao wanataka kuangamiza waislamu, na Mungu awalinde waislamu katika shari ya hawa watu, kwa sababu ya shari ya hawa watu si katika nchi za waislamu bali kwa jumla katika dunia nzima.
maafa yanaweza kutokea. Mungu atulinde katika maafa haya. Mwenyezi Mungu aendelee kupandisha madaraja ya waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, na wale waliobaki nyuma yao Mungu awalinde hawa. Wale ambao wamefungwa gerezani kwa sababu ya jumuiya, Mungu awapatie uhuru haraka iwezekanavyo. Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo ya watu wote ambao wameshikwa na matatizo mbalimbali. Mwenyezi Mungu awaponye wagonjwa wote. Wale watu ambao wamekamatwa na maafa na matatizo mbalimbali, wanajumuia katika nchi mbalimbali, Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo haya yote, na Mwenyezi Mungu azuie mkono wa mdui katika dhuluma. Zuri nasema wanajumuia wanaishi katika Kadhian, wao pia wana matatizo mbalimbali, na wanajumuia wanaishi katika Pakistan, hususan wenyeji wa Rabua. Siku hizi hali yao inaendelea kuwa mbaya upande wa serikali na upande wa watu, na wanajumuia wa Pakistan wanaendelea kusumbuliwa. Mwenyezi Mungu awaokoe hawa wanajumuia wote katika dhuluma ya hawa watu, na Mwenyezi Mungu alete baraka na khairi kutoka kwake. Hivyo ndivyo katika bara la Hindi, maeneo mbalimbali ambapo Waislamu ni wengi, kule wanajumuia wanasumbuliwa, wanadhulumiwa. Mwenyezi Mungu azuie mikono ya hawa wadhalimu. Hivyo ndivyo katika Indonesia, sehemu yote ambapo wadhalimu wanapata nafasi wanawadhulumu wanajumuia. Hivi karibuni majuzi katika sehemu moja ambapo wanajumuia walikuwa wachache, wanajumuia hao wote walifukuzwa katika nyumba zao. Hawana nyumba siku hizi ya wanajumuia. Mwenyezi Mungu awalinde hawa wote wanajumuia, na awalinde hawa wanajumuia katika shari ya maadui. Hazur anasema nimeshawahi kusema kuhusu nchi za Waislamu katika Yemen na Iraq, maadui wanaendelea kushambulia. Katika Syria pia, kwa sababu ya ihtilafu ya makabila na makundi, Waislamu wanaendelea kuwaua wenzao. Mwenyezi Mungu awajalie akili hawa Waislamu waweze kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu ambaye amekuja kwa Mahdi katika dhama hii, hawa waweze kumpokea huyu Mahdi, ili hawa Waislamu waweze kushika njia iliyonyoka, na dunia yao na akhira yao iboreke kwa sababu ya hii. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu aiweke baraka sana katika mali na nafsi ya wale watu ambao walitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu na wanaendelea kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu katika nyanja mbalimbali. Hivyo ndivyo MTA inafanya kazi kubwa sana siku hizi. Mwenyezi Mungu awajalie watumishi wote wa MTA, wafanyakazi wote wa MTA, wale ambao wanajitolea katika MTA, Mwenyezi Mungu awapatie ujira hawa wote, na Mungu awajalie nafasi ya kutoa huduma zaidi kuliko zamani. MTA Afrika pia inafanya kazi kubwa sana ya mahubiri. MTA Afrika ni mpya, na katika MTA Afrika ni watu ambao wanafanya kazi katika nchi mbalimbali. Mwenyezi Mungu aiweke baraka sana katika elimu yao na maarifa yao, waweze kuandaa vipindi vizuri, na kwa kuandaa vipindi vizuri waweze kusambaza ujumbe wa Islamu katika watu wao na katika dunia nzima.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر